for I walk in this world. They resound with God's own heart. The message is entitled, Refusing to be a Storyteller. Kukataa kuwa mpatianaji wa hadithi. Somebody must refuse to be a storyteller. In my life, I have refused to be a storyteller. We are going to read in the book of 2 Kings, chapter 8. If you have your Bible open, 2 Kings, chapter 8, I am going to read from verse 1. Now, Elisha had said to the woman, whose son he had restored to life, go away with your family and stay for a while, wherever you can, because the Lord has decreed a famine in the land that will last 7 years. The woman proceeded to do as the man of God said. She and her family went away and stayed in the land of the Philistines 7 years. At the end of the 7 years, she came back from the land of the Philistines and went to the king to beg her, to beg for her house and the land. The king was talking to Gehazi, the servant of the man of God, and had said, tell me about the great things Elisha had done. Just as Gehazi was telling the king how Elisha had restored the dead to life, the woman whose son Elisha had brought back to life came to beg the king for her house and land. Gehazi said, this is the woman, my lord the king, and this is her son whom Elisha restored back to life. Praise the name of the living God. Amen. Mstari wa ine, tunaona ya kwamba, Gehazi anaongea na mfalme, anamwambia, niambie mambo yale yote, huyu mtumishi wa Mungu Elisha alitenda. Kuna uwezekano mkubwa ukiangalia hayo maandiko ya kwamba, yule mfalme aliyekuwa anaongea na Gehazi, sio mfalme Joram, ambaye alikuwa anatawara na alikuwa na encounters nyingi na Elisha. Inawezekana ni siku za utawara wa mwanzo wa mfalme Jehu. Na Jehu hakuwa na first hand encounter na mambo yale Elisha alikuwa ameyafanya. Na kwa hivyo Jehu akawa amemuita Gehazi. Akamwambia nisisimulie hadithi. Tell me the stories of the great man of God, Elisha, and all the things that this man of God was used to do. And so Gehazi was there as a storyteller. Praise the name of the living God. And so my message today is entitled, Refusing to be a Storyteller. Amen. Kwa nini ukatae kupatiana hadithi? Ni kwa sababu Gehazi alikuwa na nafasi ya kukosa kupatiana hadithi, awe mwenyewe anafanya mambo yale Elisha alikuwa ameyafanya. Because tunaona Elisha alichukua the mantle from Elijah, na wakati Elisha alichukua the mantle from Elisha, alisema, I desire a double portion of your spirit. Na hakika ukiangalia maisha ya Elisha, alitumiwa mara mbili ya vile Elijah alitumiwa. Hata miujiza ambayo imenakiriwa ya Elisha ni mara mbili ya miujiza ambayo imenakiriwa ya Elijah. Lakini yule ambaye alikuwa namfuata Elisha, badala ya aendeleze matendo ya ukuu wa Bwana, yale ambayo Elisha aliendeleza kutoka kwa Elijah, Gehazi aliishi kupatiana hadithi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Gehazi, imagine, he had the same opportunity. Alikuwa na nafasi ile ile ya kutumiwa na Mungu,
ya kutenda mambo yale yale ambayo Elisha alitenda, but he chose to be a storyteller. Alichagua kuwa anapatiana hadithi ya vile huyu mtumishi wa Mungu aliweza kutumiwa. Yeye hakuchagua yeye mwenyewe atumiwe. Alichagua awe anapatiana hadithi za vile mtumishi wa Mungu alitumiwa. Praise the name of the living God. Bwana pewe sifa. Wapendwa, lazima kanisa tuwe na passion ya kukataa kuwa storytellers. Praise the name of the living God. We have the same opportunity like the apostles. We have the same opportunity like others who have lived before us. You know, like me, when I read books about God's generals and revival, I cry. Mimi huwa nalia sana. Kwa sababu ninaona hawa watu walitumiwa namna gani na mimi siwezi kutumika katika wakati wangu. Praise the name of the living God. Lazima tuwe na watu. Habakuk chapter 3 and verse 2. Habakuk alisema, Lord, I have heard of your fame. Bwana, mimi, anasema juu yake. Anasema, Lord, I have heard of your fame. I stand in awe of your deeds. Oh Lord, renew them in our day. In our time, make them known. In love, remember mercy. That was the cry of Habakkuk. Alikuwa anasema, I have heard. Nimesikia. Maybe Habakkuk would go to the temple. Angeenda kwa hekaru. Na pengine wangeanza kusisimulia matendo ya ukombozi wa Bwana yale yote aliyatendea baba zao. Na Habakkuk angesikiliza na angeshangaa. Angeuliza, haya, ilikuwaje bahari ya Shamu ikapasuka kukawa na barabara? Ilikuwaje maji yakatoka kwenye mwamba watu wakanywa maji? Praise the name of the living God. Angesikia matendo haya angeshangaa. Praise the name of the living God. Lakini Habakkuk akawa na kilio, akamwambia Bwana, I don't want to be a storyteller. Mimi sitaki kupatiana hadithi. Sitaki kusema juu ya mambo yale umeyatenda. Bwana, fufua matendo haya katika wakati wetu. My passion in ministry, my passion in life is that I have refused to be a storyteller. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima ukatae kuwa mtu wa kupatiana hadithi. Wale tumekuwa nao wameshawahi kusikia nikihubiri ujumbe nasema, hata usipoamini hili neno, wewe angalia, lisipokubadilisha litabadilisha maisha yangu. Na wacha niwaambie kanisa, mimi nimekataa kupatiana hadithi. Na passion yangu ya kumuishia Mungu na ya kumtafuta Mungu ni ya kwamba I will not be a storyteller. Praise the name of the living God. Kile Mungu anafanya Nigeria, anaweza kufanya Kenya. Kile Mungu amefanya America, kile Mungu amefanya katika kizazi kingine, Mungu anaweza kufanya. That has been my passion. Kama watu wataongea hadithi, wacha waongee hadithi juu yangu. Praise the name of the living God. Lakini nimekataa roho ya Gehazi. I will not live to be a storyteller. Gehazi aliitwa kwa sababu alikuwa amejaa hadithi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ole wetu leo katika makanisa yetu Jumapili ya leo. Hadithi tuko nazo nyingi makanisani. Unajua vile Petro kivuli chake kilikuwa kinaponya watu. Hadithi tuko nazo nyingi za vile Mungu alifanya. Kwa nini hatuwezi kugadhabika? Kwa nini hatuwezi kusikia vibaya ya kwamba huyu Mungu matendo yale ameshawahi kuyatenda na watumishi wake na kanisa lake anaweza kuyatenda tena? Na we say that I am not going to settle for anything less. If he did it, he can do it again. Yesu mwenyewe alisema, mambo yale nimeyatenda, wale watakao niamini watafanya mambo makubwa zaidi. Hata hakusema tutafanya ili alifanya, alisema tutafanya zaidi. Kwa nini hatufanyi?
Kwa nini tumetosheka kuongea wengine vile walivyotumiwa? Kama Biblia ingeandikwa tena, bado itaandikwa juu yao. Ama inaweza kuandikwa juu ya watu wa imani katika kizazi chetu. I refuse to be a storyteller. In the mighty name of Jesus, I'm not going to live to give stories concerning a God who is alive, concerning a Jesus who can do it again. I will not live to give stories. This is my cry, the cry of Habakkuk, that, oh Lord, I have heard of your fame, but Lord, in the midst of the years, revive your works, oh Lord. You can do it again. You are the same yesterday, today, and forever. You can do it again. Roho ya Gehazi ni roho ya watu ambao hawana shida. Hata wakati huyo mama alikuwa amenyang'anywa shamba, alikuwa amepoteza shamba yake kwa sababu Elisha alikuwa ameonya kuna njaa itakuja miaka saba. Aliporudi Gehazi alisema hata ndiye huyu. Na unajua ukienda sasa kule kwa mfalme kupatiana story, si unajua lazima utakunywa chai na unakula nyama. Unajua kuna watu wanafurahishwa na vitu vidogo vidogo na wanatosheka. Hawaangalia kwamba nyakati za Elisha mfalme alikuwa anamtafuta. Lakini wakati wa Gehazi alikuwa anaenda kugojea kwa gate ndio mfalme amuite ndani akipata nafasi ya hadithi. Lakini Elisha hata nama nakitoka mbali hatoki kumuona. Mtu mkubwa ambaye anafanya mfalme analarua mavazi, lakini Elisha hatishiki. Hatoki kuongea na yeye kwa sababu alijua position yake. Praise the name of the living God. But Gehazi chose to be a storyteller. Kanisa siku ya leo imenyenyekezwa. Imekuwa ni watu wa kuomba. Lazima tuandamane na wana siasa ndio watusaidie, watunulie speaker. Lazima tuwaite kwa fundraising. Praise the name of the living God. Hata kama wao wenyewe wanauana. Tumeishi kupatiana hadithi. Tumepoteza hadhi yetu, nafasi yetu ya heshima. Badala ya wakuje watutafute, tuwaambie hatuna nafasi, ni sisi tunashinda kwa maofisi zao. Wanasema sina nafasi, ambia bishop akuje kesho. Kesho akienda, anaambiwa mheshimiwa aliitwa Nairobi mkutano wa haraka. Mwambie jaribu wiki ijayo. Na sasa hiyo ni kadi anataka kupeleka in person. Praise the name of the living God. Mungu wetu amedunishwa. Tunaishi sasa kupatiana hadithi za huyu Mungu. Na shida ni kwamba wengi wametosheka kupatiana hadithi za huyu Mungu. What drives me in my life? I don't want brethren to be a storyteller. When I gave my life to Jesus, nilimwambia Mungu, I want this book to be lived in my life. Nataka reality ya Biblia ionekane katika maisha yangu. Otherwise, if you want to be a storyteller, many people will come from far. They will come. Watu wengine watakuja. Wengine wataokoka. Na watakuacha tu hapo hapo. Ukiwa tu unapatiana hadithi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina Bwana ipewe sifa. Watakuacha tu hapo hapo ukiwa unapatiana hadithi. Watatoka mbali, wale walikuwa mbele, Biblia inasema watakuwa nyuma. Wale walikuwa nyuma wanaenda mbele. Kwa sababu gani? Wanaelewa. Wakisikia Mungu wa mahali hapa anataka utakatifu, wanajitakaza maisha yao. Wanasema hakika Bwana nitatembea katika utakatifu. Wanaanza kujiunganisha na Mungu. Praise the name of the living God. Wakisikia juu ya kumtumikia Mungu, wanajiposition. Wakasema, I can be able to serve God. I will do something in the house of God. I will not be a spectator. I will not just go there and sit down. I will look for something. I will begin somewhere. I am not going to be in the shelf. I better jump into a seedbed ministry. I will find somewhere I can serve God. Praise the name of the living God. Three things that cost Gehazi to live to be a storyteller. Number one, lack of the fear of God. Gehazi hakuwa na the fear of God katika maisha yake. Because unaweza aje ona matendo ambayo Mungu anayatenda physically. Unaona matendo
Unaona Elisha amekuja amezungukwa na jeshi la Aram. Anawapiga na upofu. Wanamfuata. Paka wanaenda kwa mfalme. Wanachinjiwa, wanakula. Alafu anasema waachiliwe. Na Gehazi, hiki ni kitendo ameona. Mtu anaona matendo ya ukuu wa Mungu na haogopi Mungu. Ameona vile Naaman amekuja, mwili wake umejaa ukoma, anaambiwa jitumukize, jichovie kwa maji mara saba, mwili wake unarudi kama wa mtoto. Lakini Gehazi, ijapokuwa aliona matendo ya Mungu, hakuogopa ama hakuchagua kumuogopa Mungu. There are people who do not choose to fear the Lord. It doesn't matter what they see. Even if they see physical things that God is doing in their midst, they choose not to fear Him. Kuna watu ambao huchagua hawata muogopa Mungu. Kuna watu, hata mtu akiwa na miguu hapa na ikue, kuna watu watachagua kukosa kumuogopa Mungu. Wataendelea na maisha yao. Hawata badilika. That is the type of the spirit that was in Gehazi. People who choose not to change their ways, no matter what God does in their midst. Kwa hivyo Gehazi hakuwa na the fear of God. Number two, Gehazi aliogopa gharama. He was not ready for the cost. Kuna watu ijapokuwa wako kanisani, hawako tayari kubeba msalaba. Yesu aliona makutano ya watu imemfuata. Akasema ninajua hamuku nifuata kwa jambo lingine, amenifuata kwa sababu ya mikate. Akasema yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi wangu lazima aweze kubeba msalaba wake. Carrying the cross. Kuna watu wamechagua ya kwamba maisha haya ya Ukristo hawatakubali gharama yeyote. Gehazi alichagua kukosa kugalimika kwa njia yeyote. He chose not to. That is why hata wakati anaona Elisha anawaachilia mali inaenda, Gehazi anasema hiyo inaenda kwa nini? Hatuko hapa kupoteza, tuko hapa kupata kila kitu ambacho kinaweza kupatikana. Na kanisa la siku ya leo, one of the reason tumeishi katika kupatiana hadithi. One of the reason we can preach about the anointing and there is no anointing. One of the things that we can preach the word and there is no reality of what we are talking. Biblia inasema kwamba wakati wanafunzi walienda kuhubiri, Yesu alifuata kudhibitisha neno lile walihubiri. That means hawakuwa tu wanaongea neno, wangeongea lile neno and then confirmation ya hilo neno inafanyika katikati yao. One of the reason maneno yetu yanakaa hadithi ya, ni kama hadithi tunapatiana, ni kwa sababu tumechagua kukosa kugharimika. Kuna gharama ya upako. Kuna gharama ya kutembea na Mungu. There are sacrifices to be made if we desire to walk with God. There are things that God will take away from us. But He is not interested with them. He is interested with our hearts. Diposa Paul alisema, wakati nilikuja kwenu wa Korintho, nilichagua purposely. Sitakuja kwenu na hekima ya wanadamu. Nilichagua nitakuja na dhihirisho la Roho Mtakatifu, ndio msalaba wa Yesu usikose nguvu. Praise the name of the living God. He chose. Alichagua ya kwamba hataenda na hekima, because siku ya leo ukitaka any message you can teach it. The wisdom of men imesaidia watu wanaweza kupata all kind of materials ambazo wanazihitaji. Na Paul ni kama alikuwa anaona siku zetu. Yeye akasema alichagua ya kwamba hataenda na hiyo hekima ya wanadamu. Akachagua ataenda kwa dhihirisho. Many people can talk about it, but where is the manifestation? Praise the name of the living God. Gehazi anaongea juu ya matendo ya ukuu wa Mungu kupitia Elisha, but he was leprous. Yeye mwenyewe hakupata ule uponyaji uliotembea na mtumishi wa Mungu, lakini angesimama na kuongea juu ya uponyaji. Lazima tuwe na wahubiri
na watumishi wa Mungu ambao they are so passionate ya kwamba I don't want to be a storyteller. There are even messages when I think about them, even when God is putting them in my heart, ninasema hiyo siwezi kuhubiri. Kwa sababu inahitaji nijiandae. Diposa wakati ninapoihubiri, lazima kuwe na dhihirisho la ule ujumbe. Lazima nione lile neno ninalo nena likifanya kazi ndani ya maisha ya watu. Kwa sababu kuongea, anybody anaweza kuongea. Hadithi kila mtu anaweza kupatiana. Nani hawezi kusisimulia hadithi za vile Mungu alifanya? Sisi sio zamani zile watu hawakujua kubeba Biblia. Biblia ziko kwa simu, ziko kwa audio form, mtu anasikiliza. Ziko kwa tablet, they are everywhere. They are everywhere. Anybody can be able to lead and they can be able to give stories of what is written in the Bible. Lakini nani atakayeongea juu ya Mungu aponyaye? Alafu amwambie mgonjwa, wacha tuombe. Huyu Mungu nimeongea juu yake, ako na uwezo wa kukuponya. Number 3, he lacked the revelation. Alikosa ufunuo. Angalia wakati Elisha. Alikutana na Elijah. Elisha alipata ufunuo. Alichinja ng'ombe. Akatumia zile yokes. Akafunga ile biashara ya kulima. Akasema niko na ufunuo what this means. I'll sacrifice anything for this call, for this mantle, for this anointing, for this grace. I'm ready to leave everything. He had the revelation. Watu wengine wanamvunja moyo, wanamwambia hata leo unaenda kufuata bwana yako na anaenda kuchukuliwa, anaambia nyamaza, shut up. I know what I am doing. I have a revelation. I know what I am after. Praise the name of the living God. Lakini Gehazi wakati alipokuja alikosa ufunuo wa the opportunity, wa nafasi, wa mlango, wa neema, wa kibali cha Mungu ambacho alikuwa na nafasi ya kukipokea. You will never rise higher than the revelation that you have in your life. Hautawahi kuinuka juu ya ufunuo ulio nao katika maisha yako. Kama haujawahi kuwa na ufunuo ya kwamba Mungu anaweza kukutumia pia, ya kwamba Mungu anaweza kukubariki pia, utaishi kupigana na baraka za wengine. Utaishi kupigana na wengine wakitumiwa. Kwa sababu wewe mwenyewe haujui, you have the same opportunity. The same door is open for you. That God can bless you. That God can use you. Unaanza kuona watu wengine kama ndio kikwazo. Kama watu wengine ndio kizuizi. Unasahau kila mtu ako na baraka yake kutoka kwa Mungu. Na hakuna anayeweza kuchukua baraka yako. Na hata wewe hauwezi chukua baraka ya mwingine. Hata ukipigana na yeye hauwezi kuichukua. We lack the revelation. Tunakosa ufunuo. Gehazi hakuwa na ufunuo. Elisha anamuuliza, huu ni wakati wa kuchukua pesa kweli? Hakuna kitu kingine unaweza kufikiria? Wakati wangu wa kuondoka unakaribia. Nikiondoka, nani atakuwa anafanya mambo haya ninafanya? Gehazi hakuwa na ufunuo. And finally, when Elisha died, he died with a mantle. Why? Because mantles are not taken back to heaven. They are supposed to be inherited. They are supposed to be handed over. The Bible says in the book of Daniel chapter 4 and verse 34, the kingdom of God endures from one generation to the other. Kizazi kimoja paka kingine. Lazima kuwe na watu kila kizazi walio tayari kutembea na Mungu, kuona matendo ya ukuu wa Mungu, kuona Mungu akijidhihirisha katika maisha yao. Lakini Gehazi hakuwa na ufunuo ya kwamba huu ni wakati wake. Ya kwamba hiki ni kizazi chake ambacho kilikuwa kinaandaliwa na yeye akaweze kutembea na nguvu za Mungu. Gehazi hakuwa na ufunuo. Are you going to live to be a storyteller or are you going to live the reality of what God can do? I desire to live the reality. Nataka kuishi ukweli wa matendo ya Mungu, yale anaweza kuyafanya. Praise the name of the living God. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Genesis chapter 4 and verse 6, Mungu alimwambia Kaini, Kaini, kwa nini unaghadhabika? Ya kwamba haujakubalika? Si ufanye kile kinachohitajika, si utakubalika hata wewe. Hata wewe uko na nafasi ya kukubalika. Wacha kumuonea ndugu yako wivu.
Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba they also have the opportunity. Wanakaa na kijicho, wanakaa na wivu, wakiona wengine wanabarikiwa, wengine wanainuliwa, wanasahau hata wao kama wangetoa dhabihu zinazokubarika, waombe Mungu, wafunge, wawe waaminifu, na wao pia, God is not a respecter of persons. You have the same opportunity ya kubarikiwa. Lakini wakati mwingine tunaangalia wengine ni kama sisi tuliitwa kupatiana hadithi. Praise the name of the living God. It's like you are a journalist in the church. Church journalist. Wanajua kila kitu. Wanajua nani yako na gari mpya. Wanajua nani amehamia nyumba mpya. Wanajua nani hata amenunua nguo mpya za kutoka taki. Aragulile idatu. Amenunua tatu za kutoka taki. Mpaka unajua ni ngapi. Na wewe bado tu uko hapa. Mutumba ukitafutana naye. Na umeamua kupatiana hadithi za watu wale wengine wananunua zile mpya. Nyamaza! Why do you choose to be a storyteller? He can do it for you. The Bible says in Ecclesiastes 9:11, the race is not to the swift, nor the blade to the wise, but time and chance happens to them all. Praise the name of the living God. Bio sio kwa wenye mbio, wala mkate kwa wenye hekima, lakini Mungu hupatia kila moja wetu nafasi. Kila moja wetu tuko nafasi ya kubarikiwa. Tuko na nafasi ya kupokea neema na kibali na ushindi wa Bwana. Kila moja wetu tuko na nafasi. Chukua nafasi yako.